This will help you. Hichi kitakusaidia. Kilichoangusha ukuta wa Yeriko sio makelele. What made the Jericho wall fall was not noise. Mbona shangwe. Yeriko. Unashangaa Yeriko yako kesho iko. You realize your Jericho is still there unakuta ndo kwanza hilo addiction ndo linakuwa kama limenogeshwa. The addiction is like intense. Mungu Jehova ukitoka hapo Abdul Jumbe amekutext. After that unaitikia mnakutana na Abdul Jumbe tena inakuwa ni vurugu tu. Ukiingia kanisani kila siku ukianzisha wimbo kwa mfano kwa maka mtumishi wa Mungu akija mimi siwe. When a song comes about you not being able without Jesus, you cry. Au amkutaka niseme, si ndio? You didn't want me to speak about this, right? Au tuache. Okay, let us leave it. Kilichoangusha ukuta wa Yeriko, nisikilize. What destroyed the Jericho wall? Joshua ndiye aliyekuwa successor wa Musa. Joshua succeeded Mungu alipokuwa anaoperate na Musa. As God was operating with Moses. Haikuwa kivita. It wasn't by fighting. It is not written in the Bible anywhere kwamba kuna siku Musa alivaa machepeo akavaa mavitu akaingia vitani akapigana. No. Haiandiki popote katika Biblia. The way Biblia. Mungu alivyokuwa anatembea na Musa ilikuwa tofauti. Sasa alipokuja Yoshua alikuwa anazichapa hivi. During Joshua times he was fighting. Sema fanya hivi. Alikuwa anazichapa. Yaani alikuwa ni mtumishi wa Mungu anayepigana. Joshua was a man of God who was a fighter. Yaani tuseme Mwakinyo aokoke leo. It's like Kenyans being born again today. Si umeelewa? Yaani kwa mfano hivi, unanielewa sio? Yaani kwamba ukienda kuwashuhudia wadau, unatakiwa unaongea nao maneno mawili tu. Wasipokuelewa neno la tatu unawapa vitasa. When you're doing evangelism, ukiwapa vitasa unawachukua unawapeleka church. Unaanza kuwapiga discipleship kama hawataki vitasa. Tuko sawa? Mpaka wanakaa sawa. Huyo ndio Joshua. Hiyo ndio ilikuwa strategy yake. Sasa angalia jinsi ukuta wa Yeriko unavyoanguka. See how the Jericho wall was destroyed. Mungu kwanza anamwambia Joshua, hii Yeriko nimewapeni. God tells Joshua, I've given you this Jericho. Na ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Tuko sawa? God's promise. Lakini Mungu anakuja anamwambia Joshua njoo. But God calls Joshua. Sasa nakupa maelekezo. Tells him, now I'm instructing you. Chukua askari, alafu chukua makuhani. Take soldiers, priests. Makuhani watapiga matarumbeta. Priests will blow trumpets. Alafu hao askari watazunguka mara 7 pamoja na makuhani huku mnapiga matarumbeta na huku mnapiga kelele. Mkifika ile mara ya 7 mtapiga tena kelele. Soldiers will move shouting 7 times. Sasa mnataka kuniambia kilichoangusha ukuta wa Yeriko ni makelele? Now you're telling me it's noise that destroyed Jericho. Vipi kama Yoshua angemshangaa Mungu kwa sababu this is what is happening in our generation. Hichi ndo kinatokea katika kizazi chetu. Kuna namna yako ulioizoea ya kufanya mambo. There's a way you're used to. Mungu akikuletea namna ambayo hujaizoea utaki. When God brings you another way, you don't want it. Na kumbe kinachoangushaga ukuta ni instruction. But what destroyed? Fuata maelekezo unayopewa na Mungu. Was instruction, follow instructions. Na nasema tena. And I say again. Kinachowafanya watu wanafaulu mitihani? What causes people to succeed in exams? Walizonazo. Is not their IQ. Unaweza ukakaa klasi, sawa? Wanakuita genius huko unakotoka. Lakini nikiletwa pepa mwanangu unaambiwa hivi, jibu swali la kwanza, la pili, la tatu acha, la 4 acha, la 7 ruka, fanya haya. Unaingia mule na miakili yako iliyomwagika kama likizazi sasa hivi, unapiga maswali yote, unatoka umevimba hivi. Likija mtihani umefeli. Issue sio akili zako. Issue ni nini Mungu anakuambia ufanye. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana. Say, oh Lord. Katika jina la Yesu. In Jesus name. As long as nasikia. Ninaomba Bwana. I pray Lord. Unisaidie. That you help me. Unisaidie. Help me. Unisaidie. Help me. Unisaidie. Help me. Nifuate maelekezo. To follow instructions. Yale unayoachilia. That you release. Kwenye maisha yangu. Upon my life. Ili kusudi. For your purpose. Ahadi zako zitimizwe kwenye maisha yangu. To happen in my life. Kwa ahadi ya Mungu kwa habari ya Yeriko kumilikiwa na Israeli regarding Jericho being ilitimia kwa kufuata maelekezo. Happened due to mwambie mwenzako maelekezo. By following instructions. Maelekezo. Following instructions. Mwambie mwenzako maelekezo.
following instructions. Mungu anakuambia nini kwa habari ya masomo yako? What does God tell you about your education? Mungu anakuambia nini kwa habari ya biashara, kazi, familia, watoto? Mungu anakuambia nini kwa habari ya hayo? What does God tell you about everything that concerns you? Bwana asifiwe sana.